kuimarisha na kupiga msasa familia zetu, hususan ndoa. Ikiwa leo mada inatuzungumzia sisi kwamba ni vitu gani ambavyo huchukiza wanaume kwenye ndoa. Kuna kauli moja tu hapa labda nitaanza nayo, nitaizungumzia tu alafu Lulu uanzishe mada. Mmoja anasema katika familia yake kule kiuni hawajajaliwa na ndevu. Alafu mmoja anasema nataka uwe na ndevu kama 001. Na vile kuna vitu ambavyo wanawake wanachukizwa. Kimaoni yake anasema kile ambacho mke wake anataka yaezi pata na bado mke pia amekasirika. Lakini jambo ambalo limenifurahisha Rashid ni kwamba wanaume wenyewe wanajizungumzia leo kwenye mada hii. Anasema hulka ya mwanamume hata akiwa nacho kizuri bado anapepesa macho. Yaani hiyo tabia ipo tu, utake usitake. Na ni mwanamume ameandika hivi, awe na nia nzuri au mbaya, hata mwanamke akijiamini vipi, hii tabia inawachukiza, manake sio tabia ya kuisha. Na mtuende moja kwa moja kwa Mariam Migomba na MSAFWARI ambao tuko nao wachangie katika hii mada kwa kweli katika msafara wa kubeba abiria. Yule utingo makanga aliye na lugha nzuri ndiye ambaye hujaza abiria kwenye gari. Hata kama gari yako iwe nzuri, kipata makanga na utingo amemelaza damu, haipandi mtu yote. Lakini akiwa vile usimlaumu, anakuletea biashara katika gari yako. Tuanze moja kwa moja kwa MSAFWARI na mada hii ya leo, wanawake wanachukizwa na kipi? Wanawake huwa wanachukizwa kwanza na bwana ambaye hajui majukumu yake ya nyumbani. Alafu kuna jambo lingine ambalo huwa lachukiza wanawake, mume kuchelewa, amechelewa nje, lakini akija atakasirika kama ambaye kwamba hakufanga makosa. Badala ya kumwomba mke wake msamaha, unamkuta amenuna na yeye mwenyewe ndio mwenye makosa. Lakini kile nimejifundisha kwa wanaume ni kwamba ni kama wote wamezaliwa na mama mmoja. Kwa sababu si rahisi kabisa kumpata mwanamume akimwomba mke wake msamaha. Sasa hilo ndilo jambo kabisa, utakuta kwamba mwanamke hatafurahia mtu amelala nje, lakini akija yeye ndo anakuwa mkali. Na wakati mwingine kama nikukwambia, atakwambia nilikuwa kazini, nilikuwa katika mkutano. Kwa hivyo hilo jambo, alafu na jambo la kwamba huwezi majukumu yako ya nyumbani. Yaani hupeleki chakula, washindwa kulipa nyumba, majukumu huyawezi ya nyumbani, unakuta kwamba mwanamke hawezi kupendezewa. Na wakati mwingi unakuta kwamba hata mwanamke akifanya jambo gani, yani yule bwana anakaa kama kwamba hakuna siku, kwa mfano mwanamume anasema asante, umempikia chakula vizuri, hakwambii chakula ni kitamu, umevaa uko smart, hakwambii kama umependeza. Mimi hupenda kuambiwa kama nimependeza ama kama chakula ni kitamu, mtu aniambie tu asante mke wangu, chakula ni kitamu. Kwa hivyo hiyo naweza kusema kwamba ni mambo mengine ambayo wanawake kabisa huwa hawayapendezei kwa waume zao. Na Bi Mariam, mbona inakuwa vigumu hasa kwa mwanamume kuambia kwamba umependeza au pia anakupenda? Maanake kuna baadhi ambao wako ndani ya ndoa, kuambiwa neno I love you mpaka leo imekuwa ni kitendawili kigumu sana. Mwisho kulitamka ilikuwa ni pale siku ya I do. Unajua ni kwa nini Lulu? Mwanaume mwingine anahisi nikimwambia mke wangu amependeza, basi hapa nina imani ndio anaenda kuchukuliwa. Kumbe ile ni sifa ambayo unamsifia na yeye anaondoka, sasa mume wangu leo kaniambia amependeza. Sisi wanawake tuna tabia moja ya kuambizana kwa marafiki zetu. Leo mume wangu kaniambia nimependeza. Umeona? Mwanaume na mwanamke anajisikia raha. Ama hata ukimwambia nakupenda, pia mtu anajisikia raha. Watu wanajua labda pesa ndio inaweza ikajenga, kumbe hata maneno ambayo yanotoka kwenye kinywa tayari pia yanajenga. Ndio hivyo. Lakini tukirejea kuhusiana na swala zima la kuchukizwa baadhi ya wanawake, wanawake wanachukizwa na vitu vingi sana Lulu. Na bwana Rashid, turudi katika jamii yetu. Mwanamke anaweza kukaa peke yake ndani akajitathmini, hivi huyu ni mume wangu ndio ambaye alikuwa akinitamkia na kupenda mpaka akaniingiza leo ndani? Kuna wanaume wanafanya majukumu wao wenyewe, hawashirikishi wake zao. Mwanamke akimwambia bwana mume wangu unishirikishi katika majukumu, anamtoa ufahamu, anamtoa akili, anamwambia wewe nenda huko, wewe katika mwanamke wewe una akili, mimi nikusaidie nini? Wewe kaa chini nilelee watoto wangu, kula ushibe. Sasa hiki kitu mwanamke kinamuumiza roho, anasema yale maneno ameyatamka mume wangu ambaye ananiambia mimi Sasa akikaa akifikiria, kwa sababu mpaka ameingizwa ndani, ina maana mwanaume alikuwa anampenda, bila kumpenda singeweza kumuingiza ndani. Lakini leo hii mwanaume inakuwaje, unamtoa akili mwanamke, unamwambia huna akili, wewe kaa chini lelea watoto wangu, wewe una akili ya kushirikiana na mimi? Wanawake tunapenda ushirikiano. Mume wangu karudi kaleta kitu 500 iko mezani, tunaigawa vipi, tunaifanya vipi? Lakini hakuna, na baadhi ya wanaume hawana hicho kushirikiana na wake zao. Ukiachilia hiyo,
Leo hii amezungumza Bi Safari, anasema kwamba kuna wanaume, mwanaume anadiriki kumpiga mke wake, lakini muulize mke wako sababu ya kumfumania ni nini. Muulize mwanamke mwingine ana mwaka mzima nguo ya mumewe, mara ya mwisho mume kaenda kumnunulia nguo lini. Kuna jambo moja huwa nalizingatia sana. Unamkuta mwanaume amemfumania mke, alafu anampiga. Ukishampiga lakini unakumbuka hutaki kumpiga, mweke chini, muulize mke wangu unakosa nini? Inawezekana ukawa unanipa pesa ya kula, inawezekana nalala pazuri, inawezekana nafanya vitu vyote, lakini sina faraja kutoka kwako. Toka tulipoamka asubuhi una kazi ya kunipigia simu. Niandalie ile document kama ipo. Niandalie ile suti kesho kutwa na kwenda kwenye seminar. Niandalie hao watoto na wapitia kwenda shule. Ina maana mimi na wewe hatuna lugha nzuri ya mahaba? Umenigeuza mimi house girl ndani ya nyumba ama ni nini? Lakini kuna hicho kingine lulu ambacho kikubwa. Ndio maana nakwambia kwenye nyumba usiseme nyumba ile wanaokaa ni wazuri, sema nyumba ile ni nzuri. Leo mwanaume anakwenda kununua mahitaji yake yote, anayeweka ndani, hamwachi mkewe hata shilingi 2000, hata akitamani big G, kwa sababu utanunua chungwa, utanunua embe, utanunua ndizi, utanunua kila kitu utaweka ndani, lakini kuna kitu lazima utakikosea, utakosa kununua. Leo mwanamke anatamani embe, leo mwanamke anatamani ndizi, ndizi hakuna. Akimwachia shilingi 5000, mwanamke akiichange akirudi, kwa nini umeichange? Ama muulize mara mwisho nguo ya mumewe ni lini amevaa nguo ya mumewe. Kuna wanaume lulu hawajui kuwanunulia wake zao nguo kabisa. Na mara ya kwanza kusema kwamba mke wangu hapendezi, mke wangu hajui kujiweka vizuri. Lakini unajua tuje katika hili swala, unajua ukikaa na kabla tuje kwa Bi Msafwari, ukikaa na wazee waliokaa na kuambia alikuwa kwa kuna falsafa kubwa ya mwanamke wa kwanza kupewa jina Hawa. Manake hawa wana vijimambo mambo. Hawa hawaeleweki. Hawa hawapendeki. Hawa wabadilika. Hawa ni wazuri na hawa pia wanaweza kuwa wabaya. Kwa sababu ikiwa mimi nilikuwa nakwambia I love you kabla hujaingia katika nyumba yangu, ama nilikuwa nikikwambia asante wakati nakutongoza, ama nataka kukuvutia uingie kwangu, kabla wewe ulalamike useme kwamba hanaambia I love you ndani ya nyumba, jiulize ni kipi ambacho haufanyi, ambacho kwa afanya, ambacho sasa hiki imenifanya mimi nisikwambie I love. Kwa hiyo tusiwe moja kwa moja kwa kukashifu kwamba alinitamkia I love you miaka 6 iliyopita. Je, ile 6 ulikuwaje na sasa ukoje? Bi Msafwari, kabla Bi Msafwari angililie, lakini mimi pia ningependa kuuliza, mimi nitakwambia, nitakwambia Rashid, kidogo nasema kile ambacho kinafanya kwamba unabadilika, unakuta kwamba mwanamme hata kuambia, yani mwanamme humwambii mke wako kitu kama hicho. Wakati mwingi mwanamke anapozaa mtoto wa kwanza, wa pili, unakuta bwana anabadilika. Lakini hebu nizungumzie kile kabisa wanawake hawapendi. Umekaa na bwana labda ni miaka 15 ama miaka 20, lakini hata we hujui msimamo wako kama mwanamke ni upi. Waweza kuwa umeolewa ndoa, lakini hujui shamba lako ni lipi. Na utakuta kwamba mabwana wengi, sivyo, nitasema ni wa Kenya, unakuta kwamba mashamba yanaandikwa kwa majina yao mababa, kama ni bwana anaandika jina lake. Sasa unaweza kukuta mwanamke ameolewa, amekaa pale anazeka katika mji, lakini hana kile anachoita ni chake. Hana nyumba ambayo imeandikwa jina lake, hana shamba ambalo limeandikwa jina lake. Na unakuta kwamba mtu amekaa pamoja paka umekuwa mtu mzima, lakini huelewi chako ni kipi. Sasa nasema kwamba hayo ndio mambo mengine ambayo wanawake huwa hawapendezewi, mabwana kuwa na siri ama kufanya vitu vingine vya nje, lakini mke hajui ni kipi bwanake anachokifanya. Kwa hivyo ningependa kuwaelezea mabwana mnaonisikia, ikiwa umeketi na mwanamke miaka 2, huyo ni mke wako. Kwa hivyo yule mwanamke mshirikishe tu kumwambia kwamba mke wangu, wewe nimekaa nao miaka hii ni kama mke wangu. Maana kuna wengine hawajui maana ya ndoa ni nini. Basi ukiketi naye leo kwamba huyo ni mke wake, umshirikishe kama ni shambani, umuonyeshe shamba liko wapi, kama ni nyumba, umshirikishe mke wako. Kwa hivyo naweza nikakwambia Rashid kwamba hivyo ndio vitu wanawake wasiovipenda. Umekaa na bwana miaka 10-20, lakini hujui msimamo wako ni upi, hujui nyumba yako ni ipi, na hujui shamba lako liko wapi. Umekaa tu kama ndio wewe first born hapo ndani ya nyumba. Mbali na hayo, Rashid amesema kwamba kuna wale ambao walikuwa na tabia kuambia wake zao I love you na kupenda, umependeza mwanzo wa ndoa, alafu wakaacha. Akasema kwamba lazima kuna kitu kilichopita miaka 5-6 baadaye. Lakini na mimi pia nauliza, hicho kitu kitambo kipite miaka 6, miaka 5, wewe kama mwanamume jukumu lako pia ni wewe kumwambia mke wako
1 2 3 hapo unaenda vibaya ndio najirekebisha. Wanaambilika. Unajua tujeni na ule ukweli kwa sababu mmesema kwamba akipika vizuri mwanamke ambiwa asante. Wanawake wangapi wakipika vibaya wakiambiwa chakula chumvi imepitiliza wangapi husema sawa? Atakununia wiki nzima kwa sababu umemwambia tu chumvi imepitiliza. Ina haja gani sasa umrekebishe? Lakini Rashid unaposikia mwanamume akikwambia chakula chako ni kibaya, chumvi imezidi, sukuma ni chungu, sukuma huwa chungu kwa sababu imepigwa na jua. Lakini unapokuta unaambiwa hivyo nakuta kwamba yule bwana yuwala nje, sasa akija ameshiba anatafuta sababu. Kwa hivyo mimi tayari nikisikia mtu akiniambia chumvi imezidi najua kwamba ameshakula ameshiba. Kwa hivyo hiyo lugha sisi kina mama tunaielewa. Anapoanza tu kulalamika sana huu mchuzi mbona ni mrefu, viungo uliacha nyumbani. Sasa utakuta kwamba kuna vitu vingine venye unafanya vinamfanya yule mwanamke hawezi kufanya vizuri. Kwa hivyo uelewe kwamba acha kila kitu nyumbani uone kama mchuzi hautakuwa mzito. Na hata bei ya tomato haifahamu bin safari. Mariam Migomba, labda mkulize. Tuzungumzie hawa kina baba ama wanaume walio wamekazana sana, wako upande wa kina, wako upande wa mama zao. Unaambiwa kwamba hawezi kutoa decision yoyote yeye kama baba wa nyumba, anakuambia paka nikamuulize mama. Hiyo ni tabia ambayo inachukiza kina mama ndani ya nyumba. Bin Safari, Mariam. Wanawake tunachukizwa na vitu vingi sana. Unaponioa mimi nahitaji ushirikiano baina ya wewe mume wangu na baina ya mimi. Lakini leo unachokizungumza ni kweli, unakuta mwanaume mwingine tumekaa miaka 15 ama miaka 10 hata miaka 3 miaka 4. Lakini jambo lolote lazima ushirikishe familia yako. Mimi najiuliza mimi ni nani ambaye sistahili na sifai ambaye kushirikishwa katika kitu chochote. Lulu, kuna wanawake pia tunachukizwa, unakuta kuna mwanaume uweze kuamini pesa yake akiitoa mfukoni anaihesabu. Yaani kumjui mwanaume anacho, kumjui mwanaume hana. Yaani kama msemo huko unasema Tanzania hajulikani masika, hajulikani kiangazi, hajulikani vuli. Kuna mwanaume anakwambia kila siku yeye hana. Yeye kila siku hana. Kuna wanaume wangapi leo wanalishwa, wanalishwa vyakula na vya wake zao, hawajui kila chakula kinatoka wapi. Lakini leo umemwingiza mwanamke ndani, umemuoa na mwita mke. Lakini kaa chini fikiri kwamba je, huyu mwanamke haya anayafanya yote anayatoa wapi? Lakini baadhi ya wanaume hawajui hicho kitu. Lulu, unamkuta mwanaume mwingine anaingia kabatini mzima anapekenywa pesa. Kile kitu mwanamke naye kinamuuma kwa sababu nakuombe kila siku sisi wanawake ni watu ambao tunaambizana kwamba nashukuru Mungu jana mume wangu karudi kachukua pesa kanenda biashara. Mwanaume akirudi yeye kila siku asubuhi hana, mchana hana, jioni hana. Yaani jina lake ni hilo hana. Lakini ikifika mara ambe pesa hiyo utumie vizuri ule na watoto. Sasa mbona hanipi pesa kimapenzi? Inafika mahali mwanamke anakuwa na vitu vingi ndani ya nafsi yake anaviweka, anashindwa pa kuzungumzia. Lakini leo mimi niliposikia hii mada nikasema nitakuja kuzungumza na baadhi ya wanaume ambao wenye tabia za namna hii. Mwanamke anapenda faraja. La kwanza, wewe kuwa na nyumba nzuri, kila kitu nipe niwekee vyakula, faraja kwako sina? Ukiuliza mimi ni mke, lakini leo hii umenioa umeniweka ndani, sawa, najua leo mume wangu kakosa, basi ujiongeze hata siku mbili siku tatu. Lakini hakuna mwanaume na mume akiingia akirudi akikuta chakula mezani na ile pilipili ndefu, anajikoza kikozi, utazani vile ana kifadulo kubwabwa mtamu, hii kuku tamu, hajui imetoka wapi. Wako watu wa namna hii, lakini wanawake wanatamani kuona leo anahudumiwa. Unajua wanawake tuna tabia moja, fanya kazi, fanya biashara, lakini pesa ya mume hata akikuletea pipi nafsi yako inaridhika. Lakini kuna wanaume anajua mwanamke akiwa anafanya kazi basi ana pesa, basi yeye anajua atajihudumia yeye, atajijali yeye. Hata siku moja, na maana nikauliza, lini mwanaume unayeniangalia ambao baadhi umemnunulia mkeo nguo ya kuvaa? Namna tunakuja hapo kwamba kuna watu wanatoa maoni tofauti kwamba unanunuliwa zawadi, unapewa, unatunukiwa ikiwa katika maisha yako unaongozwa na mapenzi. Lakini ikiwa utaleta mazoea, zawadi utaionea kule. Wenye watumia mneno sikuwa sema utaionea viu. Sasa itakuwa ngumu sana mtu akuletee zawadi wakati wewe umelegeza kamba, umefanya mazoea na mume wako, unamchukia kama ni mtu wa kawaida, umefanya mazoea na watoto wako, uimarishi pia katika nyumba. Kwa hiyo hata kama kuna vitu ambavyo wanawake wanachukizwa na wanaume, lakini wajue wakati mwingine
wasiache mapenzi yakafifia wakaleta mazoea. Na pia aliposema Miriam kwamba huwa wanashauriana mwanamume apendi kufananishwa na mwanamume mwingine. Hata mwanamke mwanamume apendi kwenda kuzungumziwa uzuri wake ama udhaifu wake na mwanamke mwingine, kwa sababu kesho utamtuma ule mwanamume kwa ule mwanamke alafu uje umlaumu ndani ya nyumba. Bim Safari. Ni kweli kabisa, lakini sasa la muhimu ni ile kwamba kama bwana unaamua kufanya jambo, sioni uliweke kwamba ni mke wako umemoa lakini unamficha, huwezi kumwelezea jambo ambalo unafanya. Mimi nasema ukue mkue wazi, ukue wazi kwa mke wako, na ukielewa kwamba huyo ndio mke ambaye hata kesho mtakuja kuleana. Wajua haya mapenzi mnasema tu yanafika pale katikati yanakuwa ni magumu, lakini watu wanapokuwa wazee unakuta kwamba wanakuwa kama yani wanakuwa wanapendana, hawataki kukaa mtu hataki kuketi mbali na mwenzake. Kwa hivyo chunga ile ya uzee, usije ukao uko mbali na mwenzako, mchukue vizuri ili ikifika wakati ule awe mwenzako yuko karibu naye. Ndio maana pale nasema usimfiche mwenzako vile vitu ambavyo unafanya. Hata kama mke yuko pale ndani ya nyumba na unamuita housewife, acha nikuambie, housewife ni mwanamke ambaye huwa na kazi nyingi sana. Ulezi, kulea si kazi rahisi, watoto ndani ya nyumba, upike, ufanye kazi zote za nyumbani, umtunze mume wako. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hivyo ni vitu vya kufanya kwamba mwanamke aheshimiwe na ahesabiwe katika mali za yule bwana. Na sote tukwenda kwa Bi Mariam, kuna Lulu amesema hoja ya mama hapa, na nafikiri tuiweke wazi, maana itafanya labda mtu akitukimaliza mada mtu asielewe kwamba pia kuna wanawake ambao unaweza wahudumia, lakini pia ukihudumia mama inakuwa kesi. Lazima tuambiane Mariam kwamba kweli usisikize sana mama, lakini pia usitelekeze mama yako eti kwa sababu umeoa. Tena. Na mnasema hili swala la kwamba unapowaambia wanaume mnachukizwa na wanaume ambao wanasikiza mama zao, pia kuna wanawake ambao wakiona mwanamume pia anamhudumia mama yake pia kwao inakuwa kesi. Hiyo ipo, lakini sasa unakuta hiyo ipo, lakini sasa tunachochukulia sisi wanawake ambao tuloingia ndani ya ndoa ama mwanamke ananiangalia sasa ndani ya ndoa, kuna mama mwingine anamdhibiti mtoto wake wa kiume asizungumze na mimi, lakini kuna mtoto wa kiume vile vile hataki, yani kashawe kumtukata, anasema hataki ati mimi nijue nitambue nini anachofanya. Naambiwa kabisa kwamba huyo ni mtu baki, huyo kesho na kesho kutu anaweza kuondoka. Kwa maana hiyo vitu vya namna hiyo vinafika mahali mtu kama mimi mke lazima ni chukie, lakini siwezi nikamtenganisha mama pamoja na mtoto wake. Kinachonifanya nimtenganishe mama pamoja na mtoto wake kwa sababu wananitenga mimi ambaye ndio muolewa pale katika familia. Ndio kitu ambacho nakuta roho inaniuma. Najizungumzia mimi nikiwa ni mwanamke, lakini nawazungumzia wanawake ambao leo wanayoyapitia ndani ya nyumba. Mama mkwe akija, mimi naweza nikamsalimia, asiniitikie vizuri, lakini mwanae akamuitikia vizuri. Nitaacha kuchukizwa? Na Mariam na Bim Safari, labda tuzungumzie wanaume. Naona jumbe zimekuwa nyingi, wanaume ambao hawana muda na watoto wao. Wengi wanasema kwamba sasa hii wakati wa COVID, okay, sasa hii watu kila mtu yuko nyumbani, lakini unapata kwamba bwanake au mume wake lakini hana muda kabisa na watoto wao. Bim Safari. Sawa, hakuna neno, lakini nafikiri si itakuwa ni topic yake nyingine ama. Wanasema kwamba wanachukizwa na wanaume ambao hawana muda na watoto wao ndani ya nyumba hasa wakati huu. Lakini wanaume wengi huwa wako hivyo kwa siku hizi watu wametawalwa na hizo simu, mpaka unakuta kwamba mtu yuko busy na hata haangalii hata mke pia, si kwamba ana haja na mambo ya mke sana, wengi wako busy sana. Lakini kama mke ana hekima, utamwita mume wako umwambie yale ambayo unayaona tofauti. Kama haongei na watoto, mzungumzie mume wako kwa upendo, akae aongee na watoto. Ukinyamaza ndio unakuta kwamba mambo yanaharibika. Hakuna kitu kizuri kama kusemezana ndani ya nyumba. Ukimwona mwenzako hako sawa, mweleze tu kwa upendo kile ambacho hakikufurahishi, alafu mnaweza kujadiliana na watoto. Najua hii mada ya leo inanifurahisha sana, kwa sababu yale mambo ambayo huzungumzwa sana mitaani kuhusiana na tabia za wanawake hayazungumzwi leo. Kumaanisha wanaume wazuri, makosa kidogo tu ambayo tukiyarekebisha. Tuseme kwamba tumekamilika, tukiyarekebisha tunakuwa sawa. Manake nimemsikia Mariam, nimesikia Bim Safari, yale maneno kidogo ya barabarani hayapo. Inamaanisha kwamba wanaume si kwamba tuko vile navyozungumzwa. Ya barabarani yapo sana, ila tunachuja. Sasa tuko watu wametulia kwa sababu ya haya maradhi. Lakini barabarani ni mengi tena sana. Bim Safari, ya barabarani hatukuyasema, manake kwa sasa wanaume wako ndani.
lakini yako ya barabarani mengi. Ya barabarani mtu anapoteza time, hata mke wako anaenda kujifungua mama ndio anamfuata wewe huna habari. Kwa hivyo hayo hatukuyasema kwa sababu tunajua wakati huu wengi wako ndani ya nyumba. Kwa hiyo umeridhishwa na alichokitangaza rais kwamba wazidi kupewa siku 21. Lakini tuje katika wazidi kina mama wanazidi, si nilikwambia wamama wamefurahia jambo kama hilo. Naam, tuje katika swala, tuje katika mama wanafurahia maana yake mabwana wako nyumbani. Naam, tuje katika swala mmeweza kulizungumza pia la wanaume. Unajua mimi niko hapa kuweza kidogo kuwakilisha kwa kiasi fulani mnaposema wanaume wanachukizwa majukumu. Lakini mimi nafikiri kwamba ashaku msimo tu sinyege kunyegeza. Ukijituma nitajituma. Usipojituma sitajituma. Kwa hiyo pia mnapokuwa mnasema kwamba mnachukizwa na tabia za baadhi ya wanaume, ili tuwe sawa, wewe pia mchango wako ni upi kama mwanamke ndio yule mwanamume naye asilegeze kamba? Rashidi. Naam. Ndio pale Rashidi nimesema hata kama sifanyi kazi ya kuajiriwa ofisini, lakini mimi niko pale nyumbani naangalia watoto, watoto wanasoma, mimi nakupelekea shule na kupikia na kufulia nguo zako, usiseme kwamba sina kazi. Elewa kwamba hiyo ni kazi kabisa Rashidi, tena kubwa kwa mwanamke kufanya kazi za nyumbani na huko na anakulelea watoto. Kwa hivyo tusidharau hawa watu kwa sababu huwa wanafanya kazi kubwa sana. Na usije ukasema kwamba huumonyeshi kile unachokifanya kwa sababu unamwona labda hana akili. Kuna maarifa mengi hutolewa na mwanamke na yakawa ya muhimu kwa yule bwana. Kwa hivyo si ati kwamba mtu mwanamume achukulie kama mwanamke kama ni mtoto ama ni mjinga ama haelewi. Kuna wanawake ambao wako anaweza akamadvise bwanake hata mkafanya jambo la kufurahisha. Nazungumzia hili, ikiwa hafanyi kazi usimwite kwamba hafanyi kazi. Kulea watoto pia ni kazi. Sawa, Msafari, tumsikize kutoka Mari. Unajua kitu ambacho kinachokuja ya kuchukizana watu ni kitu kinachoitwa mazoea. Mwanaume kunizoea na kunizoea mwanaume. Umeona? Mwanaume kunizoea mimi mke wake na mimi mke kuzoea mwanaume. Na ndio maana unaambiwa kuhusiana swala la uhusiano na kuingia katika swala la uchumba na kuingia katika swala la ndoa, kitu kinachoitwa mazoea kiweke kando ili kujenga familia iliyokuwa bora. Kila siku muone mume wako mpya, kila siku muone mke wako mpya. Na pale ambapo penye makosa binadamu kuitana na kupizana makosa. Sasa kuna baadhi ya mwanaume mwingine, yeye si rahisi kutamka makosa ya mke wake. Kuna wanaume wengine ni wepesi kutamka makosa, lakini pia kuna mwanamke mwingine ni wepesi kuambiwa makosa na kukubali. Lakini hivi vitu vikiwa vimeingiliana pasipo mtu kujua makosa yake, ndipo ambapo kunapotokea mgawanyiko. Baba kutokuthamini watoto, baba kutokuthamini mke, baba kutokuthamini familia. Ndipo mama anapoingia na kitu kinachoitwa kuchukizwa na kitu fulani, kwa sababu inawezekana mimi nimeambiwa lakini sielewi, sisikii, kwa sababu anakuambia kuambizana kupo lakini kusikizana kupo. Inawezekana mimi nimemwambia mume wangu matendo yake moja mbili tatu, lakini pia nimemwambia lakini hakunisikiliza. Lakini kinachokuja kuharibu katika maisha ya familia ni yale mazoea, huyu si mume wangu, huyu si mke wangu. Inafika mahali mume wangu kaniona mimi kama ni kwa kawaida, mwisho akasema najuta kwa nini nilimuingiza nani. Unyei kuona watu wamekala kitandani pamoja, mwanaume anamwambia geuka huko usinipumulie, lakini mbona juzi na jana hakuniriki kukataa geuka huko usinipumulie, sijui mdomo wako unataka nini. Kuna watu wangapi wamempa namna hiyo na waume zao? Kidogo umepotea, Bi Mariam Migomba kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Umesikia Rashid kwamba watu wasizoeane. Hii kuzoeana inaleta maneno. Na wanawake ndio tabia hizo za kuzoeana sana. Kwa nafikiri wakiziacha tutapiga hatua mbele. Muhimu sana, maana kiwajua katika wengi wanasema kila jogoo akiwika huwa ndio thamani ya mwanamume. Lakini kila jogoo akiwika asubuhi ndio raha ya mwanamke. Lakini Rashid, ukweli usemwe, na ningependa labda naomba tuzungumze na kina baba walioko nyumbani. Wengi wameonekana kutekeleza kutelekeza majukumu yao ndani ya majumba, wengine hata wajui wake zao wanakula nini, hata watoto wao watakula nini siku hii ya leo. Ni jambo limekuwa ni jambo la kawaida. Na kabla kumalizia Bi Msafwari kwa dakika moja tu, asante sana Lulu kwa hiyo kauli ya kwamba wengine maana si wote, baadhi yao. Asilimia kubwa. Naam. Bi Msafwari, tuifunge mada na kauli moja ambayo wanawake pia wafundishwe. Hii kauli ya kwamba nimechoka. Hii kauli ya nimechoka pia inafanya wanaume kidogo wachoke pia wao. Unaweza zungumzaje maana? Lakini ndio nasema kwamba ni kweli huwa inafanya mabwana
wakasirike, labda ni kukasirika ama kuhepa manyumbani, lakini leo tulikuwa tunataka tu mabwana wajue kwamba anapoacha majukumu yake nyumbani mama hafurahii. Au unakuta kwamba kimpata mama kama anafanya biashara, basi hata kama ni school fees halipi, kama ni nyumba halipi, aelewe kwamba majukumu ya nyumba ni yake, mke ni msaidizi tu. Na kwa hivyo wanaume waelewe kwamba mke ni msaidizi. Na pesa ya mwanamume ni tamu. Na pesa yangu ni yangu, Rashidi. Na yetu ni, na yake ni yetu. Rashidi. Naam. Rashidi. Naam, naam. Umetamka neno nimechoka. Mwanamke anaposema nimechoka, wewe ni mume wangu, tunasema mwanaume ni kichwa cha familia. Kaa chini niulize, Maria, mbona kila siku unapenda kutamka ili neno nimechoka? Mimi nitoe lile dukuduku langu, lakini kama utaninyamazia kimya, kila mara nitakuwa nakwambia nimechoka kwa sababu ya matendo yako. Inawezekana nakwambia lakini hunielewi, hunisikizi, na wewe ni mume wangu na mimi naona aibu leo kubeba vyombo kurudi kwetu, ama mimi tayari mimi na wewe tumeshazaa watoto, naondoka mimi, watoto naacha na nani, wanataabika. Ndio neno langu kila mara nikikaa nimechoka. Lakini niulize, nikiwa mimi mkeo umeniweka ndani, kwa nini mke wangu unapenda kutamka neno nimechoka? Ili tujenge, ili tusibomoe. Semi kitu. Kwa kweli nafurahi kwamba labda pengine kwa siju kama ni hili wimbi tu la maradhi ya corona barani Afrika Mashariki, lakini sioni kwamba wanaume labda pengine okay wana sababu ya kwenda kurekebisha, lakini makosa si mengi kama vile ilikuwa wanaweza kutarajiwa. Kwa hiyo nafikiri wanaume tukijipanga tukirekebisha haya machache, hawa wake zetu watakuwa vizuri sana ndani ya majumba. Kwa hiyo tukaze kaze. Unasema pajiwe usipatie tofali. Ito Rashid Abdala ni ya Kemale Pema Mwani. Na minafamika kama Lulu Hassan, na kutakia usiku mwanana. Kwa hiyo.